kunywa. Majambazi hao wanadaiwa kuua watu na kutupa miili katika barabara ya kuelekea Kisumu. Kamishina wa Kakamega John Ondego amewaonya na kuahidi chuma chao kimotoni. Kuna taasisi za serikali ambazo ziko hapa, vile zimetajwa, hospitali ziko hapa, kuna mashule ziko hapa, kuna soko ambao nasikia imedidimia kwa sababu ya ukosefu ya usalama. Basi hizo zitafufuliwa na tunasi wananchi washirikiane pamoja na walinda usalama hapa ili nayo tupate kuwahudumia vilivyo. Kwa sababu bila ushirikiano hiyo, hata tukiweka kituo hiki hapa, basi itakuwa inakaa tu na itakuwa inafaidisha wananchi. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wananchi wajitokeze ili nayo watoe habari muhimu ambayo itatusaidia kunasa wale wahalifu ambao wanasumbua. Area hii pia kuna shida ya wizi wa mifugo. Sana sana inaenea area hii. Na wakati huu sasa itakuwa ni kitu ambacho haitafanyika tena kwa sababu huduma hii imeletwa karibu na wananchi. Na tutawasaka wale ambao wako na nia kama hiyo ili nayo hakuna mtu ataponyoka. Sasa ukiiba ujue ya kwamba chuma chako kimotoni. Ningependa pia kushukuru Regional Police Commander kwa kufanya bidii na kuleta askari hapa ambao watakuwa wakilinda usalama sehemu hii. Tunajua ya kwamba hapa hali ya usalama imekuwa imesorota kidogo, lakini kwa wakati huu ambao hii vituo viwili siko hapa ya police na ya administration wataungana pamoja na wafanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata huduma ya security ya kutosha. Hivyo wale ambao wangependa kuwekeza hapa, basi tunawakaribisha waaje wawekeze kwa sababu mali yao italindwa. Na wale ambao walikuwa na nia ya kuja kutumbukiza maiti hapa kwa River Yala, basi hiyo ni jambo ambalo itakuwa ni imesikwa kwa kaburi la sahau, kwa sababu tuko hapa na tuko macho na tutaangalia pembe zote. Nam kwenye masa.